Hey guys, today I've met Monchari Espresso herself. Hi. Yani tumepatana hii tukasimama tukazungumza. Udaku. Udaku. Si udemo kuna udaku wake, guy. Ai, udaku si my friend. Ni lazima. Sio ndio. Ukijitangaza, you ya make your siku. Life public, it is our business. We catch up with it. Lazima tupige udaku. Ndio hiyo. Alafu tusipodakua nani atadakua? Exactly. So wishing you a lovely day. Toodles.